customer. Naweza toa pesa. Nataka kutoa 200. Nataka kutoa 200. Nataka kutoa 200. Nenda yeye anakutoa 200. 200 inakatwa pesa ngapi? Visa safari kwa. Sasa ni nini watu wa safari wa M-Pesa mnakuanga na maringo hivi? Uko na pesa. Sasa unadhani ukijiita mtu wa M-Pesa uko na pesa? Kama unatoa 200. Unadhani ni uko na pesa. Ile hata tumekatwa kwa pesa tukae. Sasa si mimi nataka uniambie M-Pesa nitatoa 200 na pesa ngapi? Wewe si uendelee na kutoa mimi. Oh, nataka kwenda Karen. Kutoka hapa nitalipishwa pesa ngapi? Kwani mimi ni uba? Mama mimi umeona mimi nitaona. Mimi kwa daktari. Hata sikusikii. Napeleka ujinga. Sasa uniambie mtu analipa pesa ngapi? Wewe chenye unatoa. Mtu ya deep book. Sasa tena kutoa nguo na kutoa pesa imekujiana wapi tena? Kwa pesa si utoa nguo. Si hata utoe zako basi. Ah, wewe peleka huko. Hadi uko na shida. Sasa shida na pesa yangu imekujiana wapi? Unijiona hata hiyo pesa unatoa. Kama una ya kutoa ya kutoa utatoa hapo. Ah, kaa na hiyo M-Pesa yako. Nadhani ni hiyo tu. Si yangu ni ya safari kwa mna nalilanga na. Na ni nini unaringa na M-Pesa ni kama uko na pesa? Si. Bill Gates ako na pesa na ringi. Kwa nini wewe? Hey, Bill Gates ni my uncle. Hata ndiye nienda kwake hapa Nairobi. Toa pesa. Wewe fanya chini imekuleta hapa. Si ndo nauliza unalipisha pesa ngapi? Mimi si safari kwa mtu.